njema ni za allah rehma na amani ziwe juu ya bwana mtume wasallam mpenzi mtazamaji je unajua hukmu ya mtu kumbusu mke wake wakati amefunga katika mwezi mtukufu wa ramadhan au kumchezea chezea mke wake wakati wa mchana wa ramadhan je mtazamaji unajua hukmu yake tuangalie hadithi yetu ya leo inazungumzia na kubainisha hukmu ya mtu kumbusu mke wake wakati amefunga kwa lugha ya kiingereza wanasema kumkisi kwa sababu nda ikawa baadhi wakisikia neno kubusu hawafahamu nini kubusu maanake ni kumkis je mtu anaweza kumkisi mke wake hali ya kuwa amefunga mchana, mchana wa ramadhan au kumchezea chezea, hadithi ya aisha inatueleza juu ya haya wa an Aisha ta, رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم ولكنه أملككم لإربه رواه البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت كتبك عائشة رضي الله سبحانه وتعالى ziwe juu yake amesema kana sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtume muhammad ws wa wahuwa saim anabusu hali ya kuwa naamefunga wa yubashiru wahuwa saim na alikuwa akicheza cheza na wake zake hali ya kuwa walakinahu lakini yeye amlakukum ni mmiliki kwenu zaidi liirbih juu ya matamanio yake rawahu wa muslim al al muslim hadithi hii na mpenzi mtazamaji aisha mke wa mtume slll wasallam anatueleza anatupa habari anatupa ilmu kuhusiana na jambo hili ambalo kwamba tumetanguliza kulitaja jambo la mtu kumkisi la mtu kumchezea mke wake mchana wa ramadhani tunapata ilmu hii kutoka kwa nani kutoka kwa aisha mke wa mtume wasallam kwa hivyo madada zangu akina anti wa mama tusiwe nyuma katika kutafuta ilmu tuangalie sahaba aisha mke wa mtume wasallam anatupa ilmu ambayo kwamba ni kubwa kwa hivyo dada wa kiislamu mama wakiislam kuwa tayari kujifunza elimu ambayo kwamba iko na manufaa ili na wewe uweze kufundisha wengine na wewe upate thawabu na wewe upate malipo na wewe utoe ujinga aisha anasema ya kwamba kana sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtume slw ana kiss au anabus wahuwa saimun hali ya kuwa wakati amefunga lakini yeye anafanya nini anabusu wake zake wayubashiru na pia alikuwa anacheza cheza na wake zake wahuwa saimun haliakuwa pia amefanya nini amefunga hii saum haikumzilia yeye kufanya mambo kama haya mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya kwa mke wake wende allah wa ta'ala akampa malipo lakini tuangalie hii lakini kwa umakini lakini yeye wassalam amlakukum liirdih ni mmiliki kwenu zaidi juu ya matamanio yake mtume wasallam wa alikuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kujikontrol hatutaki hii hadithi iwe ni kitambulisho iwe ni license kwa vijana ambao kwamba huenda baadhi yao wameoa juzi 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 tu ameoa kabla ramadhan anaoa kama vile tunavyoona katika jamii fulani Watu inapofika mwezi mtukufu mwezi wa Shaaban tunaona jamaa anakimbilia kuoa. Kwa nini mtu asioe kitambo? Anao wakati Ramadhani ina, inakaribia. Ni mtihani mkubwa Sheikh. Kuoa karibu na Ramadhani ni mtihani mkubwa kwa sababu we ni kijana uko na matamanio mengi kabisa. Na mtu hafai kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Sasa kama we ni kijana uko na matamanio mengi umeoa Ramadhani ndio hiyo mengie itakuwaaje? Itakuwa ni mtihani Sheikh kwa sababu mchana wa ramadhan unajihisi ufanya tendo la ndoa na mke wako na wewe umefunga hapo inakuwa ni mtihani kidogo kwa hivyo tukirudi kwa hadith ni kwamba mtume wasallam alikuwa akiyafanya hayo ya kukisa wake zake na kuwachezea wake zake lakini, lakini amlakukum liirbi alikuwa ni mmiliki zaidi juu ya nafsi yake ni mmiliki zaidi juu ya matamanio yake alikuwa na uwezo mkubwa katika kukontroli nafsi yake kwa hivyo jambo la kukis na jambo la mtu kuchezea chezea mke wake hili linaruhusika lakini lakini kwa yule ambaye kwamba ana uwezo wa kumiliki nafsi yake wazee wazee hawa ambao kwamba wako katika ndoa kwa muda mrefu wamedhofika matamanio yao si kama vile ya vijana watu kama hawa tukirudi katika musnad ya imam ahmad anataja hadith hadith ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba moja kati ya masiku kulikuja kijana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam huyu kijana akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam afa uqabbilu wa ana sawimun je mimi naweza kumbusu mke wangu hali ya nimefunga mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la hakuna akaja mwingine mzee Sheikh sio maanake msomi peke yake la hata yule ambaye kwamba ni mzee mtu mzima anaitwa sheikh kwa hivyo akaja mtu ambaye kwamba ni mzee akamuuliza swali kama vile alivyouliza yule kijana je mimi naweza kubusu mke wangu hali yakuwa nimefunga mtume wasallam mbia ndio huyu kijana ameruhusiwa na amekuja huyu mzee anaambiwa la je ni vipi wanaangaliana kuangaliana kwa mshangao mtume wasallam akasema maneno haya inna shaykha yamliku nafsahu hakika ya mzee anaimiliki nafsi yake kwa hivyo wazee kwa vile wana uwezo wa kuimiliki nafsi zao ruhsa kwao lakini kwa kijana chunga kabisa kijana achunge kwa sababu huenda ukawa una mkisi unacheza naye mara mkamalizia mwisho kwa hivyo kijana kiislamu anafaa achunge tunasistiza sana katika masala haya kwa sababu ni masala mazito sio masala mepesi ndio maana tunayakariri na kuyaregelea mpaka mtazamaji aweze kuyafahamu kwa undani zaidi mpaka hapa tutakomea na tunasema bihamdika an la ilaha illa ilaik oh, oh.